ni mzuri tuongeleshane ukweli ya kwamba sorry ni mzuri tuongeleshane ukweli ya kwamba tumekuwa kwa hii nchi miaka mingi na baada kila uchaguzi chaguzi ambazo zimepita kwa miaka karibu 30 tuliona Raila Odinga alishindwa na Moi akasema hajashindwa huku ikameza tinga tinga akapata kuingia kwa serikali kupitia nyuma ikakuja wakati ya Kibaki akaleta mambo ya code ile nusu mkeka akasukuma Kibaki Kibaki alikuwa anataka kufanya kazi na yeye akamfuruga miaka 5 Kibaki ikakuwa ni ngumu kufanya kazi mwaka mwisho 5 ndio Kibaki alifanya kazi ikakuja serikali ya Uhuru Kenyatta mwaka ya kwanza serikali ya Jubilee ikafanya kazi vizuri mwaka wa pili wakati tuliingia kwa handshake tukaona economy ya Kenya imeporwa profa na ikakuwa Raila ameingizwa ndani kwa tikati ndiye partner wa handshake saa hii anataka kurudia yule mtindo tu asukume William Ruto ndio apate nafasi ya kuingia kwa serikali either tingatinga imezo na jogoo either kukue na handshake lakini tunamwambia hiyo haitakuwa kwa hivyo hakuna haja kuandamana utaandamana mchana usiku na hiyo haitakuwa la mwisho ni kwa watu wa Lower Eastern Region sisi hatukuwa kwa ballot paper ile watu walikuwa kwa ballot paper ni William Ruto na Gachagua na wakashinda wale watu wengine walikuwa kwa ballot paper